Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ratiba yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Tutakuwa na wimbo wa Last Post, wimbo wa Rivale na kuweka shada la maua. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, sasa ni wakati wa wimbo wa Last Post. Officers na warrant officers watapiga saluti. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima kuu, na kuomba tutulie kwa dakika moja kwa ajili ya kumbukizi ya wenzetu waliopoteza maisha yao kwa ajili ya taifa hili. Na dakika moja inaanza sasa hivi. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sasa ni wakati wa wimbo wa Rivale na sote tutapiga saluti.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, sasa ni wakati wako wa kuweka shada la maua na kuomba kwa heshima na taadhima kuu usonge mbele uchukue nafasi yako Mheshimiwa Rais. Head of State, who is also the Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces, President Uhuru Kenyatta, there just completed laying a wreath for our departed soldiers led by the military chaplain. He was also expected to visit some of the graves of soldiers as a sign of respect. And of course, something to remind us all is that all their efforts and their deaths were for a good reason. Remember,